Mimi nataka vile vile muelewe ya kwamba vile tunasonga mbele ni kuhakikisha ya kwamba kila kiongozi, kila mmoja wetu tujue ya kwamba pale 2027 tutafanya mtihani na hawa wananchi. Na kila mtu atakuja na kazi yake amefanya. So hakuna haja ya kusumbuana hapa katikati. Waje tungoje hii mtihani, kila mtu afanye hii mtihani tuone nani wa kupita, nani wa kuanguka. Sindio? Ama mnasemaje watu wa Ngong? Ya? Ile kitu mimi nataka niwaulize ndugu zetu wa Kenya. Tusikubali inchi yetu iharibike ama tulete fujo ama mambo ya vita ama mambo ya ambayo itaharibu amani ya taifa letu la Kenya. Sisi ni inchi ya demokrasia. Sindio? Sisi ni inchi ya demokrasia. Na katika demokrasia wananchi ndio wanaamua. Na wanaamua katika uchaguzi. So kila mtu ajipange. Mimi najipanga hii uchaguzi tutakutana. Sindio? Hakuna problem. Sindio? Tutakutana kwa uchaguzi na kila mtu atakuja atandike kazi yake ile amefanya. Na nyinyi wananchi ni watu werevu. Nyinyi mtajua huyu amefanya kazi apite. Huyu ameshindwa na kazi aende nyumbani. Story finish. Ama namna gani jameni? Tunakubaliana? So hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi. Hakuna haja ulete fujo Kenya. Hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Na wale wanajaribu kufanya mambo kule ngambo, sijui wapi, kupanga panga mambo ya nini, mimi nataka niwaambie, Kenya is a democratic nation.